60-70%. Ile mebaki 35 hapo pia iko maneno yenu. Tukirudi siku ingine tutatangaza wengine. Na rais ameangalia nyinyi kwa sababu anampenda na anajua nyinyi ni watu ya kazi na hao ameteua watamsaidia. Nikimalizia rais ndio nikuite ukuje useme na watu ya Narok. Dugu yangu mdogo Kimani Ichungwa, asante sana. Mumekubali mchukue hii jukumu ya kungangana na hiyo mzee kutoka kwangu. Mimi nikae na rais tusukume maendeleo. Sasa wewe Kimani Ichungwa na Ndindi na wale wengine akina Haramat Tongoyo, ile group yetu ilimalizana na Azimio na ikamalizana na system na deep state, hakuna pahali imeenda. Sasa under the chairmanship of Kimani Ichungwa, hiyo team uamushe haraka. Hiyo mzee sasa muanze kupelekana na yeye hapa kwa hapa. Karibu hapa, bamba tu bamba, si ndio? Alafu rais na mimi na honorable Musalia na Soipan na wengine tuende kwa kazi ya maendeleo. Ndio huyu mzee mukae hapo bamba tu bamba. Msimkubalie kwa sababu anataka mambo ya handshake. Alisubua baba yake, alisubua baba ya Uhuru. Si ndio? Baba yake alisubua baba ya Uhuru Kenyatta. Yeye akasumbua Moi, akasubua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee, ati atafutiwe bahari. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumempatia nyinyi watu ya Narok? Kama mnataka akuje, mtuachie kiti moja hata kama ni ya Soipan, Soipan akae kando tupatie hiyo mzee. Amutaki? Akae huko afanye kazi ya oversight. Atukosoe pahali atuende vizuri. Lakini mambo ya handshake rais usikubali. Na kama utaona hiyo mzee ni sawa kwa sababu ni Mkenya. But you should only, Your Excellency, consider to have only one discussion na hiyo mzee, to discuss his exit from politics and permanent retirement from the politics of Kenya. That, Your Excellency, you have our support, you can have that discussion. Kwa hayo mengi, nauliza kwa heshima, tumukaribishe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoe.